Hey, welcome to my channel Okoro Oroni. Unafinya bell, unapiga na nyundo tu. Usipige sana simu. Haya, nambia watu wa subscribe na share na marafiki hii video. Tunataka peace Kenya. Hatutaki mambo mingi. Endo upige kura, urudi kwa nyumba na utulie. Na ulale. Uongoje maneno ukitoka. Usigombane na jirani yako. Jirani yako pea unga, asilale njaa. Jirani pia hata kama msina asilale njaa kwa sababu kura tunataka peace. Hatutaki mambo mingi ya kugombana gombana. Nataka niwaulize wa Kenya wanapenda nini? Hebu waone. Sawa. Yeah, Kenya marizenda. Nzuri sana. Kwa salama. Nice. Ah, mko poa kabisa mbogi ya. Mko freshi baridi. Ah, mko freshi baridi. Yes. Mko sawa. Officer. Eh, mambo. Sasa ikiwa nikuuliza kama Mkenya, unataka nini kabisa saizi na hii kura? Sasa hii kura mimi nataka tu ikuwe watu wapige kura na amani. Tushapiga kura na amani. Yaani amani tu ndio tunataka. Amani. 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 Eh. Jana, yes. Unataka nini kwa hii kura saizi? Unataka independence. Eh. Unataka nini? Peace peke yake. Yes, peace. Wenyewe wa Kenya mpige kura na amani. Msigombane na jirani mwenzako. Tukupendane. Tupendane kama kawaida. Tupendane ndio kama kawaida kijana mwenzangu. Unataka nini kwa hii kura ifanyike nini? Kenya tu mimi naomba Kenya tu apige kura kwa amani. Mm. Na pia wasilie nzao wasilale njaa. Eh. Yeah, hivyo tu. Eh, kijana zika maasla tungependa mtu protect vizuri. Tupate peace na chakula. Hivyo tu. Eh, kijana mwenzangu. Nataka tu kusikwe na vita, nini hivyo kupigana wasi kuuana. Nataka tu peace. Sasa umesikia? Wanataka peace. Kenya inataka peace. Hatutaki mambo mingi. Watu wakubwa wenyewe wapiganie huko. Wapigane wenyewe, wasipigane wa Kenya. Wa Kenya wana maneno. Eh, hao wako na pesa wapigane waje. Waachie wale wako na pesa. Yes. Asante. Subscribe na share na marafiki hiyo video.